Nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali, please, enda tafuta wenye walikuwa na kuunga mkono. Sasa Ringiji, hakuna mbaya ya watu kuzungumza. Wache watu wazungumze. Hata kama wewe utaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta, aliharibu wako haribu. Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced or coerced. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Choke Joey! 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 Nadio tumesema hakuna. We will not allow you again. Sasa Ringiji, hakuna mbaya ya watu kuzungumza. Wache watu wazungumze. Hata kama wewe utaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Hawa wajamaa wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo. Mwaka wa 1982 walileta fujo wakapindua serikali ya Moi. 1997 wakaleta fujo. Moi akaleta hao kwa serikali. 2007 wakauzia Kibaki uoga wakaingia kwa serikali. 2017 wakauzia Uhuru uoga, na kwa sababu ni mtoto ya sera akanunua. Sasa wajue huyu rais wetu ni chuma ya zamani. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. Tumekuwa na matatizo kidogo. Mimi naomba watu wangu, huyu rais tumpatie nafasi. Tutampatia nafasi? Juzi watu wamepiga kelele, ameweka baraza ya mawaziri wapya. Hata hawa kina Joho walikuwa huko ODM, wakuje hapa tuwaoneshe kazi. Tuwaoneshe, tusiwaoneshe? Sasa tunataka, tumesema, rais amesema hatutaki mtu kupiga kelele huko nje. Kuja tuongee hapa ndani ya boma, tupange kazi ya Kenya. Niguadwa itu. Tuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta, aliharibu wako haribu. Mungetaka akaribie serikali yetu? Sasa Ringiji, hakuna mbaya ya watu kuzungumza. Wache watu wazungumze. Hata kama wewe utaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. And I want to ask my worthy brother on the other side that when Tuesday is done, we will have a cup of tea and we will agree which role you are going to play as the leader of the opposition. Joey! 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 My brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo, we fear you. The reason, ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri. Alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Mkati gani? Mimi sitaki kuwa naibu wa rais. Sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kiweka pole pole, usiseme ati sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga.